kule kaunti ya Mombasa, washukiwa 16 wa uvamizi wa mashamba huko Mombasa wamezuiliwa kwa siku 7 baada ya kuvamia wakazi wa zawadi na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Inasemekana kwamba washukiwa hao ni vijana wanaotumika na mabwenyenye kunyakua mashamba ya watu kisha kuuzia watu wengine wasiofahamu. Kevin Mutai anaeleza sasa. Unyakuzi wa ardhi pwani ya Kenya imesalia donda sugu tangu jadi, huku kisa cha siku ya Jumatatu kikizua hofu miongoni mwa wakazi wa zawadi eneo la Bamburi, kaunti Mombasa. Hii ni baada ya takriban vijana 50, baadhi yao wakiwa wamejihami kwa silaha kuwashambulia watu wakiwataka kuondoka katika sehemu hiyo, huku wakiwatishia kuwashambulia. Tulifikiria ni watu wa election victory ya William Ruto, only to realize the guys had pangas. Na they were telling us to get out of here. Tuko kwa mashamba yao. Waliharibu mali yakiwemo magari matatu walioyachoma. Tukio lililowalazimu wakazi na hata mafundi waliokuwepo kukimbilia usalama wao. Polisi walifika eneo hili. Bora auzie watu. Unaona? Sasa katika ile hali ya kuuzia watu anawapa shida wale walionunua. Maafisa wa DCI sasa wameingilia kesi hiyo, huku baadhi ya wenyeji wakidai kwamba kuna mabwenyenye ambao wanashirikiana na watu mashuhuri kutoka idara mbalimbali za serikali ikiwemo ile ya ardhi ili kunyakua ardhi za watu. Inaarifiwa kuwa baada ya kuuza shamba huwa wanaelekea kotini na kutafuta amri ili kuondoa miliki na kisha kuwauzia watu wengine. Kama kuna bwenyenye ambaye ana shamba ambalo lizi yake imesha, tafadhali ningeomba liregeshe wananchi, sio liende tena kwa matajiri au zio matajiri. Afadhali liende kwa wananchi wenyewe wa pwani, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hiyo ndio inaleta mzozo mkubwa. Inasemekana ni njama ambayo ilikuwa imepangwa kwa muda, na sasa wenyeji wanawataka maafisa wa usalama kuhakikishia usalama wao na kuwatia mbaroni mabwenyenye wanaohangaisha watu pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV Mombasa.